kiongozwa na mheshimiwa wetu Dr. Kirisha. Sisi wetu tunaweza kutangaza na akasema tutakuwa na wageni siku. Hata wale ndugu zangu wanataka tukabiliane kisiasa, mimi ni mwanasiasa tena sana. Wakati ikifika ya hiyo tutafanya. Lakini for now watoe siasa wapi? Kwa shule. Madam Agneta huko na full support yetu. Na mama Lucy, mama Lucy huyu. Shika yeye anapenda mambo ya elimu. Amesukuma mimi sasa naweka hapo kamrumba shule. Anytime soon mkiniona tutakuwa tuna lodge hapo kamrumba. Kutokana na hiyo basari, our students were motivated. The teachers were motivated. Na matokeo yetu, mliona jinsi yalivyokuwa. Mliona jinsi tulivyofanya. Kwa mara ya kwanza tukapeleka wanafunzi 19 direct entry. Motivated, we worked, we improved. Na ninaomba kuwa utuangalie tena.